Ah, we're here. Mm. We're busy. So let's go. Let me see how I can describe what we are. So it's always two DJs and a doctor. But today there are two DJs, a doctor, and a man of puns. And a witch doctor. A witch doctor. My boy. Yeah. Ian. What up? That moment he had to come with another one. Yeah. Oh, yes. Immediately. Yeah. Okay, we're in the building. We're just doing a... So this is supposed to be another episode of that series that me and M. Chapo does. Yeah. But we've been doing a lot of technical things because basically we're trying to set up a few things around. Mm. So it's either an episode or a test run for things we want to do. So whichever the case, ukiona imetokea si episode, itatokea ka test run. Oh. Ikitokea vizuri, itakuwa episode. Just I'm just sure you deal na test all the time. So yeah, so it will work out. Yeah. Sindio? Yeah, kabisa. Chapo imekuwa siku mob? Yeah, kabisa. Yeah. Mimi nimekuwa fit. Yeah. Shughuli hapa na pale. We might get another person joining us very soon. Nasikia mlango umefunguliwa huko. Okay. So tunaweza kuwa team. A whole team of two DJs. Ingia tu. Two DJs, a doctor and a scientist. Poa chini. So tutakupatia tu mic. Hakuna usi hata usiepe. Hata usiepe. Nakupatia tu mic. The back kama mlivyoona vile tu tulienda off. Yeah. A scientist had joined the group. So says there's two DJs, a doctor, a witch doctor and a scientist. So this is going to be a quick one, like a 10 minute, because kuna show ingine lazima prepare for. Yeah. So we can't really do much. Tuko tume plan. Anyway, it's a long story, but tunaweza anza na story ya... Oh, imekata... Is there a way inaweza chukua nyinyi watatu? Yeah, okay. Iyo simu inachukua si watatu. So... Mi I'm fine. Yeah, uko sawa. Yeah. Sawa, so tutaendelea tu hivyo. Vile niko na kama hivi na mchapo tukuwa tunaongea story ya nini? Ya monkeypox. Sasa since kuna doctor, kuna witch doctor na kuna scientist. Takujua nani yako na solution ya kuwepa hizi. Hii shit yote maze. Nani atatusaidia kuwepa hii shit? Because around here kuna ule mseo kamingi 5. Likuwa gani 5 p.m.? Anakama anasoma hiyo list. Anasoma hiyo list. Wale wasi wako na. Eh, maliko kome nitupa man. Temi ya COVID alikuwa natana kwa nambia. Oh, nani? Kagwe. Eh, kagwe. Like in a month. So, right now we don't know who can get it. So, none, yeah, we don't know. If we treat this thing normally. Alikuwa naanza gana hiyo. It is going to treat us abnormally. Ana anasoma list. Kuna list kubwa hapo. Keraya. Lakini sasa hii ni wasema hiyo gonjo ime come through. Ni monkey. Yeah, mzee inaitwa monkey pox. Eti ni kama chicken pox but ya monkeys. Eh, mzee hiyo ni normal. Sijui, I don't know. Mtu anafaa kujikuna na matawi ya. Inaweza kuwa hiyo ndio ilikuwa sauce. Yeah. Cause hizo vitu tokea watu wanafanya vitu za ajabu na ututu wanyama. Wacha nini na hizi wanyama mzee. Also wa Congo, by this is where originate tu hapa between Congo, Central na West Africa. Uganda, Rwanda. Watu waenda kucheza cheza na ututu monkeys. Sasa interact sana na wildlife. Cause they Congo pia udishi wase. Ni delicacy hata yuji. Kwanza hapa nangi light skin. Mchapo ukienda huko. UK. Unaweza kuwa kikitoweo. Maji na chemsh. Na vile napanga ku travel man adventure man. Jipake zile. Unapanga kwenda huko? Kwa ni tourist. Hata yuji kuna maerea. Si maerea zote because wasi wa yuji uzushe. Ukisema huku la wase. Yuzi kuna kaerea tu kadogo. Jumana hii diamina lukoga kuna. Nasikia mtu wako akienda kucheza hizo area. Wanze kusema mtu yame pote ya huko wakunaga missing child report. Makara kwa wana kwambia tutafuta tu. Kwa wana juwa kiyo ni story ya tufai kucheka.
Yeah. Kitu ni kaa sana. DRC ndio lakini no. The DRC ni no. Yeah. Kwanza area ya Boni. Mm. Nisikia kwanza if you are light skinned. Mm. Kwa sababu I think I'll say ni madark. Hizo hizo forest waga so dark sometimes. Hata nini jua ipenetrate. Mm. So unaweza kuwa kwa forest na juni saa ngapi tu. Kiingia huko nini utumia testicles zako to bless the day like with the morning rays. Sacrifice. Anaonyeshwa jua juu. Serious. Niko naambia hivyo na cop mwenye there's a time kulikuwa na peacekeeping mission. Mm. So Karao fulani aliniambia what they don't tell you about Boni is that ukienda pale watu wanadishiwa live. Yeah. So, the reason Mr. Kagi kutoka hii kwa mimi nitakatu ile same same which doctor man. So, anajua hizi acha prevail. He's prevailing. Oh shit. Ah, ni serious. Mimi niko na rifle flani wa hiyo area inaitwa Benin. Unajua food yao ni gani? Ni paka. Kuna time wanaweka picha kwa Insta jo. Amekaa na maarifu jo amesherekea. Yeye nikamwambia ni aje, akaniambia eh mzee, hii ndio food yetu jo. Huko paka ni gas kuma. Nasikia paka zo funguka jeo zio na wageni. Wageni ya kumekamu kwa compound. Zina jua nani? Next ni kuko paka. Jura jua paka sika kuku. Zina kongana akili kidogo. Zina wana hee. Hira hee mekamu kutembea. Inaza pewa nini kito weo. Izo ma countries of West Africa. Kwanza izo Benin. Ah ni serious. Huko alembe bado huku la mraya huko. Okay. Sasa hapo ndio maana hizi maugonjwa zinatoka. Sasa kuna alafu mse wetu alifungua borders. Kila mtu anaweza kuja tu freely. Kwa sababu vitu zingine zinafaa ku watu wanafaa ku screen hiyo. Ukipita hapo hivyo mazee border uko na tule tu blisters juu kwa mdomo kwa nini? Unaekwa kando mazee. Kwanza unaambiwa quarantine kwanza. Si hata ile kuwekwa tu kando ile nini? Yeah. Unaiko kwa room yako peke yako while they figure out what is causing those blisters. Kani STD unazambia okay peace, it's not that bad but ukiambia sasa ni hizo my bolas za kwanza West Africa zilipuka zikianza kulipuka huku unacheki huku kwetu zikilipuka cause itakuwa ni the first time hatutajua vile ku deal nazo. Wase wataanza kuhepa hepa. Nakumbuka ile time story ya quarantine ilitokea mazao wase walikuwa wanaruka ukuta. KMTC. So KMTC walienda. Watu walikuwa beshi kwa dadani addiction ilionekana live hapo. So hizi ni vitu mazee gavana inafaa ku. Hizo alafu unajiweza ma country kakinuko unajua utoka tu. Hiyo rail kwa ananiambia hivyo. Area kama Benin huko. Wanaingia gatu Nigeria wapi? Wanatembea tu wakienda kera. Wacha hiyo inchi kwanza na masoja. And then kukitulia, unaona citizens wameanza kuru. Wameanza kuru. Wanapogana anza ovyo mbae hizo mahe. Ah, fuck. Anyway. Damn. We started on a sad note. And isiko natake kwe hivo. So tutafute kitu hile happy. So by the way, hii story ya nani? Hii story ya monkeypox, ha? Monkeypox imekua all along. Because unajua hizi microorganisms zimekuwa tu ma virus zimekuwa. Lakini sasa hii kitu ilikuja kwa kwa limelight after msia alikuwa US. Alipatikana na that virus. Alimanifest na hizo symptoms eh. So basically hii kitu inakuanga like endemic that region tu ndio inakuanga. Lakini sasa ukitravel ukiende outside unaweza beba. So most of the time unapata like ni zile tu vitu za contact eh. Ukienda pale labda uliende ukadishi kwa hoteli na hizo vitu zako ziko contaminated inakupata. Alafu unajua most of viral infections zinakuwa highly contagious eh. Contact air droplets vitu kama hizo unajipata umetoa ugonjwa hiyo country umeleta huku. So immediately after COVID kulikuja story ya monkeypox. But ilikuwa tu ile sasa because there was a case outside the area that one expect kupata monkeypox. Na sasa hii bado ni kama hiyo story inaendelea but at least sasa hizi wanaweza manage kulingana na the risk category eh. Ukiwa high risk kama wewe ni msia kuingia na kutoka West Africa unaweza chapa vaccine ya hiyo monkeypox. Kama wewe ni msia wa high contact kama unaona wase wa kudinyana Oh, in the high contact. See, like,
mambo za contact yani. Yeah, sana sana kama hiyo mambo ya sex extreme. Actually the men having sex with men are highlighted in terms of the high risk to monkeypox. Monkeypox hiyo nani virus na kuna having multiple sexual partners, okay, vitu kama hizo, sex work, na pia watu wenye wana travel. So unapata hii kitu sahihi si Kenya, na vile wanasema sijui Kenya border zimefunguliwa, kuna transit ya watu in and out. Now we have a lot of people from West Africa in Kenya, but now the screening would be if you are vaccinated against the monkeypox. Unaona, like ukitaka wewe sasa ukitaka kwenda West Africa, upigwe shot uende West Africa, ndio kirudi. Hata kama uko na virus, body yako iko na immunity, so ni ngumu sana upate like a disease yenye itakuja kutransmit kwa watu wengine. Ama msi wote mwenye anatoka huko, wezi ingia kwa boda ya Kenya kama huna satia the monkeypox vaccine. So now no, sometimes things just happen, we don't know how and why, but the world is just strange, because we're here talking about monkeypox and we have a cast member. We have a cast member. Ebo shikilia vizuri your t-shirt. Tagruwak. I've just noticed it right now. So we're talking monkey business and monkeypox and all that. Na kuna mtu amevaa t-shirt ya nini, but anyway. Yeah. Kuna a lot of coincidence. Yeah. Yeah. Coming is a baridi. So unfortunately mazee nataka tuimalizie tu hapa and then we'll plan for a better situation next time, a better session, because there is a lot of challenges to nazo hapo hivi tulikam ku kuset vitu kiasi. For me kuna kitu niko nataka ku find out na bado hata sija find out kuhusu hiyo mix mpya ilikuja, niko nataka kuichunguza kiasi. But now sasa naona raia pia zimeingia hapa because they are preparing for the weekend, you know, it was the weekend update. Na sitaki kuwa chokesha before mwanze kufanya the main show. So we'll just figure out another because there are a lot of questions na monkeypox kwa Dr. Mchap. Because was before another do like 5 minutes. Like of course wase kuna wase wengi wamesema like they don't want to get that virus. Is it what's your take on the vaccinations za nini za COVID, the Moderna za nini, because wase saa hii kuna wase wanasema after was he get mwafu sema kona back pain. Kuna wase wakona migraines, kuna watu wakona ma brain aneurysm. I don't know if maybe make it a lot of new conditions since watu waanze kuwa vaccinated. So unajua sometimes it's very difficult ku narrow it down to that specific vaccine because you know, body ya mzee, every day something is happening, kuna aging, kuna nini, kuna a lot of things, kuna what you take. So yes, kuna kwanga na side effects hizi vitu na zina vary from one individual to another. So like the issue of hizo madawa, kuna watu wenye walikuwa kidungwa they develop very severe form of the illness and then they some of them died. Rashes, like vitu kama hizo. But now it is very difficult kwa sababu hizo stories za pharmacodynamics zinaenda an individual to an individual. So it is very very difficult kusema like vile umse atafeel akidungwa hiyo dawa ndivyo umse mwingine atafeel. So like kuna kitu inatonga pharmacovigilance. So pharmacovigilance sahihi ukikuja hosi na niambie mimi kwa mgonjwa niko hivi na hivi, tuseme uko na pneumonia, nikwambie ndio umezia amoxil. You're supposed to report back to me in case you develop something that is unusual. Kuna vitu zinatonga ma cards, kuna cards fulani za pharmacovigilance ni forms for anyone who develops like an adverse reaction, hizo matoxicity, you have to fill that form, then that form inaenda kwa watu wa pharmacy and poisons. So that one ascertain that whatever is happening can be as a result of that drug, unaona. So even the side effect profile ya madawa mingi haikuangia eti imemalizwa, unaona. Unapata kuna mtu
ajawai meza dawa fulani, si ndio? Lakini wale wenye wamemeza wote hawajai manifest anything bad. Yeah. But one time kuna jamaa anapatiwa tu hiyo dawa yenye umekuwa ukikunywa your entire time ukiwa na shida, that person develops a very severe form of that reaction. So stories za madawa hakunanga like absolute. Yeah. Alafu pia vile tumesema ile biochemical makeup ya msee is very very varying from one individual to another to the next. So tunaweza sema si hiyo kitu na kumbe ni hiyo kitu tu. Mm. Zaidi tunaweza sema story ya mafsema hapana labda ni kuketi sana. Kumbe hiyo kitu na root back to that thing. But for us to ascertain, mwafu was supposed to report immediately after alianza ku notice the change. Okay. Unaona? Yeah. So from there wangemfuatilia. So that is what hiyo story ya pharmacovigilance iko. Every health facility they're supposed to be pharmacovigilant. Maybe the pharmacist wa hiyo area ndio ana notify, inafika paka kwa national by the way. Sasa hii mzee apatiwe dawa sahi aharibikiwe ama akufe na ofanye hiyo toxicology nini apate like everything that happened is because of that drug. Then now it is the responsibility of that company that make that drug, like it's a lot of new process. Wow. We will be learning more. Deserve another. Yeah, we will be learning. Because a lot of witch doctors and real doctors and scientists and me, I'm just the me. Me unajua, me unajua. Just a mere DJ. Me unajua mtu wa kwenda city park. So, watu wengi wanani suspect. Hey, ni mimi ndo nimeileta lakini. Mimi ni raia city park by the way. Na hizo manki waga zina nikujia mbio. Waka nikimbili. Sikosagi goodies. Kama ma. Sasa goodies za manki ni gani? Mamandizi na manini, bread. Hizi zetu hazichaguagi. Zinakulanga baka nyama. Yeah, kuna maze wanapatia manki nini, alcohol. Tei. Eba. Kuna unajua kuna kugana baa hapo nje ya nini? Kuna kugana baa hapo nje ya... That should not be happening. Ya hiyo park. So zinakujaga baka hapo. So kuna raya waga zinazinunga tu glass. Yeah, maze unajua glass. Unajua kata maji na manki tu hapo kera. Alafi kilewa pia inaenda kwa bush. Inaenda kwa bush. Familia. Madawa ni hali wa sub-bestiality. Wewe unichekiza raya zinazipatia tei. Yeah, maze, that's not... it's not good. Zipunguze stress. Cause... Oje hizo ikikutana na lion za hiyo mazoona ja hizi inadishi watu like eh ikikutana na lion inadishi watu like acha kiwa sawa nazipatia hizo mimi nimeona kuna vitu mob nimeona zile si like one day I'll start highlighting them kama si wenda kwa national park wenda ku watch my animals kuna video fulani nimeona leo imeni disturb kiasi wame cheetah imeanza kukimbisha nini, imeanza kukimbisha ma wildebeest. Alafu usa, wase wako kwa hiyo ndaye, wale wanafaa kuobserve, wanaanza kupigia kelele wakiambia dere, azifuate. Unachekio zenyu ni kuinterfere na nature. Na the way, nature, ecology. Yeah, because basically, kuna vile, hiyo cheetah inaweza fika mahali, yone, mbona kuna usoraraji mob sana hivi. Na iti ya se. Serious, hata kuna ine niliona. Na ikufenja. Ikufenja. Juzi niwana ngini ya lion, ina sosi and then, watu wanakaribia sana. Wanaikaribia ili, ya mpanezo raya, zilirudi kwa hiyo ndaye. Because ni kama walikuwa wanataka kuget. Hata sisi by the way vida ile fiti kabisa ikiku hata sisi tulikuwa tumeenda Masai Mara sometimes back I think last year so kulikuwa na simba zilikuwa zinakulana lakini unajua hiyo event si rahisi sana uione unajua wale jamaa wana guide wase walikuwa na gari zote ziende ile area yenye masimba zinakulana. So unajua sisi tukafika paka hiyo base. So imagine magari zimezunguka simba male na female lion eh. Paka simba ziezi dinyana. So unacheki hiyo kizazi. Ziliamka zikaanza kutembea tu zikae. So unacheki hiyo kizazi imeharibiwa juu ya wasee cause kulikuwa kuna fatu. Kuna mimba ilikuwa inafaa kupatikana hapo hivyo. Kuna mimba alafu tunajezo masimba njike. Sina kama haina taki hiyo. Haiwezi guzwa. Wangevunja hiyo ndume. Wageni acheza tu chini yani ina abstain tu mpaka the right time. So boy. Acha tu imalizie hapo for now. I know it sucks. It sucks but to crash kwa nini ya wenyewe. Cause tulikuwa tunafikiri tuko na enough time but time
inataka tu kuongezwa another couple of hours badala siku kuwa na 24 hours kwa at least 32 hivi another extra 12 tunaweza fanya vitu za maana but niko sure hii ishi tutaifanya tena kwa hii rende yote because inaka tunaweza onge vitu muenda sana tunaweza onge vitu muenda sana but it's been emotional, it's been real. Tukutane tena siku ingine on Health Beats with monkeys and all the other animals. Nataka kurukia paka ma ants, ma nyuki, nini. A playing mantis. Ma praying mantis. Nicheki ingine ikidishiwa maze. Ikitawa kudishi mshi. Iyo pia inadishiwa. From head to toe. Maze ucheki iyo female imeanza na kichwa maze. Alafu iyo kitu wakani. It's disgusting. So zinadishiana. Yeah, zinadishiana. But that's a story for another day. Tutaona nini maze wazi. All right. Wazi.